Yani kazi ni kulala tu hapa hivi na ulipe nyumba. Kazi sema. Yeah. Unajonga somonga kwa landlord kama mimi. Kazi sema kiloto ni ya mimi. Wewe. Nani anaenda hivi kusaka job? Naenda mkatia asubuhi. Wa? Kwa sema naenda mkatia siku. Imagine leo ni birthday yangu. Na mtu wangu nikimpigia simu ashiki. Anafanya nini leo ni yake? Ni bali. I'm not going to be able to do it. Kuna kazi.